soon, maybe, and we are praying soon, tutakuwa na several stations we build this sub-county, kwa sababu ni kubwa sana. Na mimi najua iko kwa pipe, kwa pipeline. Kama itakuwa, itakuwa plus kwenu kwa sababu it will mean added personnel, added resources. So, watch out to be patient. What is the relationship? This is sub-county waste. Yes. Government station is sub-county or north? They are north. So, relational divisional C hapa in a report. Sasa mimi hapa si report north Kisamis. What? Unasikia? What happens now? Nataka muelewe kwa sababu hatuna facility na wako karibu. Tunatumia watu saidi. Yeah. Unasikia? So as much as you have challenges, do you also have a but they are being addressed. So mimi my immediate boss sio OSPD no. USPD where? West. Hapo Kisamis. I have been best deputizing in Tangu nikuja hapa. So north they are just wale tunaita friendly forces. Kiwa na kachida hapa immediate OCS saidia hapa. Sababu kwa kali? Kali. Your court is Kajiado. No, Kabin Bomb, sorry. Yeah. For court, hakuna issues. Lakini kipolisi administratively, tuna boundary set. So hata ya akiwa na issue per day, atalistua. Kwa kwa kuna hii, namwambia, nitumie watu ama nisaidie na gari, hivu. The youth, you have to understand. Unaona wewe, kuna mtu lika yako ameandikwa polisi. Anabehave kama we. Na si polisi, hata daktari. Wako piu sana hivi, watoto wetu. Sijui kama mumelia la izata kwenu. Wako piu sana. So, ukipatana na kijana lika yako, vile atakuhando, sio kama vile mi itakuhando. Ama Kimani. So, you also need to understand, na unaangalia huyu mtu. Mukingangana na ye sana, kwa hiyo joto zenu za uyuth. Mutapika? Yeah, you also need to be smart when you are dealing with these people. Hata kwenu wazee. Wengine hawa watoto hata hawajui kwa chima ya mzee. So, depending na ni nani muna deal na yeye, be smart. Usilete confrontations bully. Sababu vijana wetu naye tunaelewa ni watoto wetu sisi ndio tunamalea. Wamekuja wameingia polisi, they are still learning. Wengine bado ile usoja bado vile anajisikia soja bado hajakomaa ishe ipungua pungue itaisha tu with time but it is good to know. Number two, tafadhali try to know your rights. Mimi huwa naambia watu kila mahali naenda, polisi atakunyanyasa kwa sababu ya vitu mbili, lakini ni moja, you don't know your rights and yet you claim you know your rights. Wewe umeshikwa na makosa alafu unasema siendi, I know my rights. Hiyo kijana atakugonga kwa sababu anajua hata mkienda kotini atakuwe hapo na ushahidi. Number two, wakati hujafanya kitu, you are purely innocent. Ukiulizwa maswali matatu, tafadhali samehea. Ni nini unasamehewa in the first place? Hii vijana yetu wakiona umeingia tu namna hiyo, sasa hapo ndio 2000 itatoka ile uko unasema. Hapo ndio itatoka. Na kwa sababu the world is changing, wacha hata sisi tujaribu to change. Try to know your rights. Ile kidogo basics, eh? Ndio huyu mtu akikushika unajua yenyewe hapa niko na mako. Hapa naonewa. Na wakati unaengage yu askari, be smart. Saigine unaona, unasema atafari ni nipelekwe station, nikajitete wapi, kuliko vita huko. Unajua ukirote vita huko, watakumiza na watakunya na story ingine. Be smart. Ukiona inakuwa heated, we comply. Kwani unapelekwa nani? Sini hapa Kibiko? Si utakuja utapata mimi ama Kimani ama zini.
Then sasa ujiere, we agree to tangalia, we agree to agree, we agree to disagree, lakini usilete confrontation huko nje. Na tueleze watu yetu namna hiyo, especially vijana. Sababu vijana, wakikutana vijana kwa vijana, nguvu iko mingi, joto iko mingi, vita inaweza tokea rahisi sana. Mwizi, hayadaki kuiba achikwe. Sindio? Anaedaa kuiba ajisaidi. Kwa hivyo, akiona atajulikana, hata hiyo mnasema ati mtu anapigwa dudu hapa, ananyongwa. Wakisikia, majirani wamesikia atatoroka. Lakini mkinyamaza watamaliza kazi. Na wanazidi kugain courage. Wanazidi kugain courage. Lakini akijua amejulikana, amesikika, atatoroka. Sijui kama mchai fikiria maneno ya engaging local security. Wale wanaweza. Just floating an idea. That hii barabara, tukichikana boma 10, 12, can we be able to wajiri washman wenu? Sijui kama mmefikiria hivyo. Where I stay, it has worked. Sababu tulianza tukiwa wachache, saa hii tuko wengi. Tumegawanya vile mumeganya wards, tumekuja into lanes. If you care, think of it. Inasaidia sana. Kama mimi yangu, we are just kabarabara tu namna hii. Mchana tuko na soja moja. Hata nikitoka kwa gate, nifanye taa hivi, akose kurospot, najua hayuko, napigia watu wawili. Sioni soja, wapi tunatoka. Can also, because security starts with us. Police are to everywhere. Lakini ni muko wapi? You know these people? Na mnajua mahali wanapeleka vitu? Vitu. Kama ni mtoto wako, na unamficha, utaitiwa mwili. Hata kama sio hapa, kwingi? Yes, because wanada wakigraduate. Situzuie na mapema jamani. Tuzuie na mapema, Ukimficha atamaliza kuku vile mnasema amemaliza, a graduate kwa ingine, mwishowe utaitiwa mwili. Tusikubali tufike huko.